Shangilia. Ningempaka ile dawa, alafu ningeanza kunengeneka na miuno ya uzazi mwe. Ah, ana bahati. Chefu, chogo kamwiko, atakuja tu tena. Ngubambu bembu wa kimganga. Nimetoka kwa mama mwangu. Kwa usiku kwa mama unaenda bila viatu. Itakuwa mevisau bahati mbaya. Fungulie mlango. Aya kulikoni, umenitoa mkuku mkuku, kuna nini? Na mimba yako. Unasema? Na mimba yako. We shika adabu yako, tuheshimiane. Lakini mganga Mwakatobe, unaniambia nikaa na wewe ndio nitafaulu shuleni. Ovyo. Chogo kamwiko. Hivi wewe uliona wapi dawa ya kufaulu inapatikana kwa mganga? Umeacha kujisomea huko, unakuja kwa mganga upate dawa. Hayo ndo matokeo yake. Na ninachokuambia, ole wako. Utangaze hiyo mimba ni ya kwangu. Mtafute boya yoyote hapa kijijini umsingizie. Sio mimi, nitakupoteza. Umeshawahi kugeuzwa ngedere. Ona kwa una danki danki. Una enyen. Potea. Chefu, ndo matatizo ya kuwa na mahusiano na mtu nusu. Katoto kadogo, ila kafundi. Bahati mbaya nimeteleza. We mganga mweza kona takada, yani daa na takada mapezi. Hongwa mana ule mtu. Yani nimemuona mke wako kwa macho yangu mawili. Anatoka ndani kwa mganga Mwakatobe. Na jinsi alivyo yule mganga Mwakatobe. Kwa hapa kijijini tabia zake chafu na skendo zake. Kasha mpelekea moto mkeo. Yani unajua, mtoto wa kiume, kuna na tabia za kike haifai kabisa. Maana hizo ni tabia za kike. Masala kuenda kuongeongelea watu umbea umbea, hizo ni tabia za kike ndugu yangu. Sasa mimi tabia yangu ya kike hapo ni ipi? Zumba, wewe ni rafiki yangu. Nimekuja kukwambia ukweli, naonekana na tabia za kike. We are strong my man. Hivi, wewe kabisa unaona huko sawa kabisa. Kwa hicho ambacho umekuja kunieleza mimi kwamba huko sawa yani. Yaani unaacha kukaa kufanya shughuli zako ili ujenge taifa. Unakuja unaanza kuchunguza watu nini wanafanya. Zumba, wanaojenga taifa wapo bungeni. Sisi wa mtaani machawa na watu wa umbea. Hila mimi kitokea chengine chochote nikikiona, nitakuja kukwambia. Utake, usitake. Wewe kama una kazi kufanya, wewe nenda tu. Mimi naenda, hila lolote lingine likitokea, nitakuja kukujulisha kama rafiki yangu. Oh, mganga mweza kona takada. Hiya ni dawa na takada wa mapenzi.
yako kwa maana ule mchumba gira amone gira ananichanganya. Wewe unajifanya mbea. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Mdomo mrefu kama chupa. Kazi umbea tu kufuatilia mambo ya watu. Lakini mganga Mwakatobe unavyoongea unanishangaza kwa sababu usielewi huo umbea umbea gani. Mambo unayofanya tofauti na umri wako. Unatoa maneno huko unapeleka huko. Huo ni umama. Acha umbea. Mtoto wa kiume chefu. Lakini mimi sikuongea kwa ubaya. Acha shobo. Na safari hii ukiendelea kuleta umbea, nitakupelekea moto. Toka. Toka kwenda. Lakini unajua kwenda. Pala kaji kwa gesi. Chefu. Home mganga mweza kona takada. Kia ni daa nataka dawa mapenzi. Kwa mana ule mchumba gira amone gira ananichanganya kishenzi. Umefuata nini Mwakatobe nyumbani kwangu? Nimekuletea viatu vyako. Ulivisahau. Licha ya viatu, nimekufuata twende ukanipe kidogo nichangamshe damu. Mimi kwako nimefuata tiba tu na sio ngono. Wenzako wote wanawake wa kijiji hiki nimewapa tiba na nimewahudumia kwa ngono. Wewe nani? Twende ukanipe ngono. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Kwa hiyo unataka kunigombanisha mimi na mume wangu au? Mumeo ana lolote, mchumba tu yule. Zuchu, kwa wanaume gani alonao? Mchumba tu. Mani mguba mgube mbu wake mganga mguba. Chungu cha bibi kina dawa. Chungu cha bibi kina dawa. Chungu cha bibi kina dawa. Haya kulikoni. Najua kuna ujio mwema kwa ujio wako huo. Kwema. Mwakatobe. Hujawahi hata siku moja kuniona hapa nyumbani kwako. Ujio huu wangu hapa kwako ni kwa ajili tu ya kitu kimoja. Naomba uache mazoea na mke wangu. Jua kuwa yule ni mke wa mtu. Hata kama wewe ni mganga hapa kijijini, sio ndo uamue tu yani kufanya wewe ujinga wako na wake za watu. Labda tu nikwambie. Sio mimi, ni mizimu na majini. Kijiji hiki nimeteuliwa mie na nikakabidhiwa mikoba na mizimu yote naimiliki. Hiyo ni tiba tu. Kila mwanamke akija nikimtibia, lazima nimpake dawa kwa bibi. Alafu na miuno ya uzazi na usika humo. Mwakatobe, hivi ni nani hajui huo uchafu wako hapa kijijini? Wanawake wengi hapa kijijini umeshawaharibu. Na ndio maana mimi nikaamua kwenda kuoa mbali kabisa. Mimi sio mjinga na wala sio mpumbavu. Sasa basi, ili ni onyo tu. Na nikija siku nyingine, yani hatutaongea lugha hii. Tutaongea lugha tofauti na lugha hii ambayo tunazungumza sasa hivi. Chefu, ovyo. Mkeo asipewe tiba wewe kama nani? Unajifanya mjanja. Utaona sasa. Kigagula. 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 Wewe. Ulikuwa wapi mda wote? Na kuita mda wote ulikuwa wapi? Mbona unanuka janaba? Umalaya tu. Unaanza mapenzi mda wote. Wewe ulikuwa unafanya mapenzi na jini makata. Kama sio jini makata huyo Subiani. Wewe nimekupa nguvu ya kukaa na majini na mizimu.
na nikikuhitaji unakuja mara moja. Sasa unafanya nini unachelewa chelewa kuja? Eh? Hapana mkuu. Unijue, mimi shetani jitu la motoni. Nina roho mbaya kulikweli, nitakufanyia kitu kibaya. Sasa kuna kazi natakiwa ufanye. Kuna mtu kaja hapa, kanijambisha. Kanirusha roho. Huyu mtu nataka umfuatilie na umpe adhabu mara moja, sawa? Hiyo kazi ifanyike haraka ipasavyo, sawa sawa? Sawa mkuu. Haya. Atajua ajui. Anajiona yeye mjanja. Ngoja. Wewe mganga mweza kona takada. Yaani da nataka da mapenzi. Bongo maana ule mchumba gida. We mganga wa mchongo. Wewe unajifanya mganga. Nimekuja naomba hela yangu. Hela yako ipi? Shenzi nini wewe? Wewe unaniambia mimi hela nini wewe? Unanijua vizuri mimi wewe? Kiendacho kwa mganga akirudi. Pumbavu wewe unajiita mganga katika waganga mganga. Wewe unanipa mimi madawada yako akishenzi shenzi naenda huko hamna kinachoendelea. Nipe hela yangu. Na wewe tu nimekuja naomba hela yangu. Umekulala chuya. Hey. Na kuambia tu kama mimi nimekula chuya, basi wote tutauchagua. Ela utaitoa. Usinitishe, una lolote. Usijidanganye na unene wako. Wewe ni puto tu. Kumbe wewe tapeli. Sasa ulikuwa unijui kama mimi tapeli mwenzio. Mwakatobe nitakuonyesha. Na hapa ndo nimekuja nitakuonyesha. Ela unaitoa Mwakatobe. Hapa siinui mguu wangu mpaka ela unaitoa. Usinitishe na hiyo minyama yako na unene wako. Wewe ni puto tu. Na kupelekea moto unakuwa mwembamba kama jiti kimbaomba umwiko wa pilau. Hivi Mwakatobe uliwahi kupata story yangu mimi? Uliwahi kuipata story ya Dazu? Uliwahi? Uliokuambia Dazu ni nani? Mwakatobe nipe hela yangu, nataka hela yangu. Una lolote. Jichanganye nikudhalilishe hapa kijijini. Na kutangazia kote. Kwanza nimekupaka dawa kwa bibi. Na hela umenipa. Na kutangazia pua pua pua. Bitua bitua uongo wako nitaubitua bitua. Nitakupwele pweta bure. Mwakatobe nitaubitua bitua. Pua pua pua. Una cha pua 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 wala cha nini? Jamani maji yamerejea. Maji. Kumbe wewe tapeli wa kijiji uliwatapeli yao wao. Mimi huwezi kunitapeli. Na hapa ndo nimekuja siondoki bila hela yangu. Wewe mbwa leo utanijua mimi nani? We mbwa leo utanijua mimi na naomba hela yangu. Maji yamerejea. Nani? Wewe kwenye roho. Ala ala kwenye roho. Mwakatobe nipe hela yangu. Wewe unacheza na roho. Hivyo unijui mimi vizuri eh? Legeza kidogo nipate kupumua. Unijui vizuri kwa nini unajua? Unijui wewe. Mimi bwana mishuzi inatoka mwezi. Na unja mimi na kusahau. Sako nataka da. Yaani da nataka da mapenzi. Bongo maana ule mchumba gida. Mume wangu vipi? Kwema, mbona umekuja mapema leo? Unanichezea mchezo? Kwa hiyo umeamua kunichezea mchezo. Umefanya upuuzi wako. Ukaamua kuwahi nyumbani ili madi nisigundue kwamba
ulikuwa hauko nyumbani, si ndio? Jamani mume wangu, si umeniacha wewe tangu asubuhi na sasa hivi tunatoka kuelekea kisimani jamani. Acha kunifanya mimi mtoto mdogo, sawa? Nina akili zangu timamu. Yaani kivi kwangu wewe mwanamke unakikosa, eh? Unakosa nini kwangu? Kila kitu unachokitaka mimi sinakupa. Mbona sikuelewi mume wangu? Kwani kuna tatizo gani? Yaani umeamua kunidhalilisha hapa kijijini, si ndio? Unaamua kutoka na rafiki yangu wa karibu kabisa. Eh? Kipi wewe mke wangu? Kipi unakosa kwangu? Rafiki yako? Mume wangu. Mimi. Mbona umenichoka hivyo jamani? Najua kwamba labda kuna kitu kwangu unakikosa na kipala anakupa zaidi ya kwangu. Mbona kwa hivyo lakini? Mbona unafika mbali huko? Sasa hivi sitaki kusikia chochote kile kutoka kwako. Ninachokuambia kwamba chukua kila kichoko cha kwako ndani na utoke nyumbani kwangu. Sasa mimi niende wapi? Unjui pa kwenda eh? Mwangu. Hata ukilia haiwezi kusaidia kitu chochote kile. Mimi najua kila kitu. Niache mimi. Mama kweli sio bure. Hapo kutakuwa na mkono wa mtu. Mumeo mimi namjua tabia zake. Hawezi kufanya hivyo. Lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Niache mimi. Mama naomba nisaidie. Mungu bado nampenda. Naomba mama. Usijali. Shemeji, za saizi? Salama, kwema. Ah, salama tu. Na huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Mdogo wako yupo kwako au? Hapana, sijamuona leo kabisa. Ah. Vipi, kwema lakini? Hamna kitu. Basi, azana kwa taarifa shemeji. Sawa. Yaani sikutegemea kabisa kama utaweza kunifanyia kitu kama hichi. Ni kitu gani hicho? Yaani rafiki yangu, ndugu yangu, eh? Tunasaidiana mawazo mbali mbali. Yaani leo hii unaoje kutembea na mke wangu. Yaani nimekushuhudia kwa macho yangu mawili. Hivi kweli? Nimekukosea nini? Zumba. Nilishakukataza urafiki na Masela. Unaona madhara yake sasa. Wanakuvutisha bange. Maana hizo ni bange. Yaani sasa inafikia kuwa unanidharau kwa kiasi cha juu kabisa. Yaani baada ya kutoka na mke wangu, alafu tena unakuja kuniambia tena mimi ninafuta bangi. Bangi, ninafuta bangi mimi? Mimi na imani sikuzalilishi. Bali unajizalilisha. Zumba. Mke wako mimi ni shemeji yangu. Miaka kibao. Namheshimu. Leo nije nivunje heshima nitembee na shemeji yangu, nitakuwa na akili kweli? Sasa unaanza kupata picha. Hata siku ile ulikuja nyumbani kwangu niambia kwamba mke wangu anatoka na mganga. Kumbe ilikuwa ni uongo na uzandi kitu. Kwa ni yako tu kama mimi na mke wangu tugombane ili hadi aje kwako uishi naye. Nishapata picha sasa. Sawa. Sasa nakwambia hivi. Kuanzia sasa mimi na wewe urafiki basi, udugu basi. Na ole wako tena nikukute tena upo na mke wangu. Au unakuja kule kuzungumza masuala ya mke wangu. Kipara. Nitakuonyesha sura yangu ya pili ikoje. Wewe mganga mweza kona takada. Hii ni dawa na takada mapenzi. Bogwa maana ule mtu.
Mani mguba mgube mbu wake mganga. Mguba mgube mbu wake mganga. Leo tunaianza tiba yetu mama. Utapata mtoto usijali, sawa? Na tiba yetu tumeianza mchana. Tiba nyingine tutaianza usiku. Usiku wa manane. Tutaanza usiku. Usiku wa manane. Tutaanza usiku. Usiku wa manane. Nitakupaka dawa kwa bibi usiku. Na utateseka, inauma. Sikupenda kwako. Ni mateso. Ni mateso. Ndio, tutaanza usiku. Usiku wa manane. Hiyo dawa ni tamu. Na mtoto utapata, usijali, sawa? Haya. Inabidi nikupeleke moto, nikupake dawa kwa bibi. Tutaipaka usiku. Usiku wa manane. Hiyo dawa tutaanza usiku. Usiku wa manane. Kuna nini? Mbona ghafla kama ushuzi? Kulikoni? Niko na mteja wangu, wewe umekuja ghafla. Haya, kuna nini? Samani sana mkuu. Ile kazi ulioniagiza kwa bahati mbaya sikufanikiwa kumkuta. Uo ujinga, choko kamu iko. Nimekupa nguvu za kuongea na majini na mizimu. Wewe kama hujamkuta ungemtuma hata jini Subiani au Maimuna akamwangalie, lakini unaleta uzembe. Unaendekeza ngono umalaya tu. Mda wote upo na jini maba. Mnapelekeana moto, mnapeana maba sita kwa sita. Mala vidavi, kwichi kwichi. Acha ujinga bwege wewe. Emtoka hapa. Kwenda. Nitafanya mwenyewe. Jinga. Kenge ngombe wa mayai wewe. Chefu. Mama usijali, sawa. Tiba yako hapa tumeimaliza. Lakini kumbuka nyingine tutaanza usiku. Usiku. Usiku wa manane. Tutaanza usiku. Usiku wa manane. Na nitakupaka hiyo dawa kwa bibi na uma. Lakini ni mateso. Sikupenda kwako, ni mateso. Usiku. Usiku wa manane tutaianza, sawa. Haya, nyanyuka twende. We mganga mweza kona takada. Hiya ni dawa na takada mapenzi. Bogwa mana unenchumba. Naomba uniambie ukweli. Kama una taarifa zozote kuhusu shoga yako au kama pia alikuja hapa nyumbani kwako na kukuambia kitu chochote kile. Hapana, jaja. Ah, basi sawa. Ila nikuombe kitu kimoja. Kama utapata taarifa zozote zile kuhusu yeye na ukafahamu kwamba wapi alipo, usisite kuniambia shemeji. Sawa. Sawa, nashukuru. Mganga amepewa usinga ni mwangu wazidi kuniganda. Uyo ndo mganga kileo. Kwaza kilingenya na kileo. Sasa, hayo masomo aliyokufundisha wewe mwambie tu baba yako atakuja kufundisha tena tuisheni na mambo mengine yataenda. Sawa. Acha shobo mtoto wa kiume, jikaze, mikazo zilo. Hawendaa kukazwa, nikukaze. Kuwa na kaba wewe, jishikilie. Anamjua dada yangu, atanisemea. Hawezi kusema, ananjua. Mimi aliwacha hapa kijijini kote. Akisema yule anajua ajui. Nampiga vitasa au nampa kishipa, atacha jelo anahangaika nacho tu. Bwege tu yule. Dada yangu ni mkali sana, atanipiga. Yule mchumba tu, hana lolote. Na wale wake akaseme, ananjua. Mimi aliwacha hapa kijijini hapa. Hakuna mtu asenjua. Alafu ajifanye kidomo domo anengeneke akaseme atajua ajui. Na mfanye kitu mbaya yule. Chefu. Aile tambo kijinga hapa. Wewe wala hata usijali, sawa eh? Nimeenjoy mama mtoto show la nje ya jogoo. Ah, kwa laa zangu. Wewe mtoto fundi kwa kweli chula. Ah, mama. Umenitekenya kweli kwenye moyo. Mama wewe nenda. Sawa eh? Ehe, nenda kwa laa zako tulia. Hawezi kufanya chochote yule, hawezi kusema kwa yoyote. Anajua mimi napiga vitasa, ikishinikana vitasa namtia kishipa yule. Nenda mama eh. Malahaba, swadida. Hamsini, hamsini, mia. Hamsini, hamsini, mia. Singida, Dodoma. Singida, mama yangu wewe unanikosha. Unanchanganya. Jamani. Unanchanganya. Uje weli mbuba mbube mbuwa kemganga. Mbuba mbube mbuwa kemganga. Una mbuba mbube mbuwa kemganga. Mbuba mbube mbuwa kemganga. Una mbuba mbube mbuwa kemganga.
pija manyanga. Huyu mwanamke amelekea wapi? Maana nipotegemea nitamkuta. Wala hata yupo. Na wala hata taarifa zake. Hakuna. Sasa atakuwa amelekea wapi? Mbona anataka kuniletea matatizo mimi? Na kama nikimkosa, nitawaambia nini familia yake? Ah. Kwenye njaribu sehemu mwisho kwenda kumwangalia. Huenda nitamkuta. Na kama huko nikimkosa pia, sijui nitafanyaje. Habari yako dada? Salama, kwema. Huko sio kwema. Kuna nini? Mdogo wako. Huyu aliyetoka mjini huyu, wanamuita nani huyu? Magi. Huyo Magi. Nimemkuta na mganga Mwakatobe wanatoka vichakani. Kwa picha jinsi nilivyoona wana date. Na mdogo wako alikuwa na majani kichwani kama ng'ombe. Nikamtoa jani, nikaondoka zangu, nikasema hizi taarifa lazima nizilete kwako. Mdogo wangu mimi huyu Magi. Ni yeye huyo. Na Mwakatobe. Toka lini? Ameanzia wapi hayo mambo? Magi hapa kijijini kwetu ni mgeni. Huyo Mwakatobe alimjulia wapi? Mimi tu dada yangu nikwambie. Mwakatobe ni mtu mharibifu hapa kijijini kwetu. Kashaharibu watu wengi sana. Ameliona lile kola mjini, akalimendea mendea, kalikamata. Kama unabisha shauri yako. Wewe nakujua ni mbea mbea na ni mnafiki wewe. Mimi kweli ni mbea. Na watu wanasema mbea usema ukweli, lakini hajaulizwa. Ila mnafiki anasema ukweli, anaongezea na chumvi zake. Sasa kama unabisha, tuongozane mimi na wewe, twende katika kile kichaka cha msitu wa Amazon walipotoka Mwakatobe na mdogo wako, twende tukahakikishe. Na kuambiaje, mdogo wangu mimi yupo ndani na amepumzika. Sasa kama kuna lako umelipanga mbwa wewe, hapa kwangu umekosea. Sio unanielewa, mnafiki mkubwa wewe. Au unataka nikuitie ili uthibitishe kama yupo au hayupo? Itakuwa vizuri. Mage. Mage. Ame dada. Na huyu ni nani? Huyu itakuwa na pacha wake. Uliwatengeneza wewe? Sijui. Wewe ni Mungu. Unatengeneza wapi? Bana. Umbavu mkubwa wewe. Naomba usinichafulie mdogo wangu na usinitangazie taarifa mbaya hapa mtaani. Sio unanielewa? Uwe ni umbea wako na upashukuna wako huko, sio hapa kwangu mimi. Basi sawa, mimi naondoka. Nikisikia chingine chochote sitosita kuja kukujulisha. Tizame lilivomshuka mnafiki mkubwa wewe. Mwanaume mzima unakuwa mbea. Tutakuvalisha dira. Kipala wana mani. Utizame. Loo, sura ndogo limemshuka kaka bado na mlango mungu wa mkubwa wewe. Marufuku na ukona kuja nyumbani kwangu. Mjinga mmoja wewe. Nenda kapumzike mdogo wangu. Sawa dada. Mganga mweza kona takada. Hiye ni daa na takada mapenzi. Hongwa mana ule mchumba kida. Amone kida na nichanganya kishenzi. Mganga mweza kona takada. Mbe rango. Sasa mama, saa unataka haki yako, ila sio kukufikia hivi. Sijafuata maneno, naomba hela yangu. Umenielewa? Naomba hela yangu. Umenielewa? Hapa nimekuja kwa miguu yangu. Hukunipigia simu kuniita. Nimekuja kufuata hela yangu. Mimi nafanya biashara, na sifanyi biashara ya ubuyu wala ya karanga. Naomba hela yangu. Mama, naomba nivumilie. Pesa yako nitakupatia. Hivyo mwanaume kule umekamilika wewe? Wewe mwanaume umekamilika wewe? Wewe ni kuvumilia, unaongea kama mtoto wa kike, unajikanyaga kanyaga mwanaume mzima, unashindwa kunipa hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu, sogea hapa. Sogea hapa. Wewe nakwambia sogea hapa. Nataka hela yangu. Umenielewa? Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Kumbe mimi wewe unijui wewe. Sasa kumbe unijui. Sasa mama. Geuka. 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 Tulia sogea. Nina, shazoezoea, acha ziacheze hatu sio mimi. Baba. Mimi ndo dazuu. Geuka. Geuka niangalie langu. Mwanaume mzima mfukoni una 2000 nyoo. Kazi ya kukopa kopa kwa watu tu. Ukomege siku nyingine. Mani nguba mgube mbu wake mganga. Nguba mgube mbu wake mganga. Una mguba mgube mbu wake mganga. Nguba mgube mbu wake mganga. Kwanza pole sana shemeji. Lakini mke wako sijamuona kabisa hapa. Mara ya mwisho nilimuona nyumbani kwenu. Nilivyokuja kuwatembelea. Na tangia nilivyoondoka pale sikumuona tena. Sasa nashindwa kuelewa. Imewezekana vipi akaondoka bila kukuaga? Ah, shemeji, ni mambo tu ya kifamilia tu. Tumepishana kidogo kauli. Sasa mwenzangu akapatwa na hasira akaamua kuondoka, lakini nashangaza sasa ameondoka ameenda sehemu ambapo sijui hata wapi alipo. Na kama nilivyokuambia, sikuanzia tu hapa kwako. Nilianza kwa dadako mkubwa, nikaenda kwa rafiki yake. Kote huko amesema kwamba hawajamuona na hawajui wapi alipo. Hapo ndio kichwa kinapozidi kuniuma. Mimi nikutoa wasiwasi tu shemeji yangu. Hakuna ndoa ambayo muda wote huwa anatabasamu tu. Kuna kipindi cha mpito cha matatizo kama haya ambayo unapitia sasa hivi. Lakini vipi, ulienda kwa mama? Hapana, sikwenda kwa mama. Kwa sababu mdogo wangu na mama yake ni kitu kimoja. Na kama unavyojua mwenyewe, mtoto kwa mama hakui. Ni kweli. Kama unavyosema shemeji. Yaani sikuwa na wazo kabisa ni kufikiria kwenda kwa mama. Kama ulivyosema, basi mimi acha nifanye hivyo. Basi sawa. Mimi nikutakie kila laheri. Na kama atakuja hapa basi mimi nitakufahamisha shemeji yangu. Basi sawa shemeji. Asante sana. Ganga mweza kona takada. Hii ni dana takada mapenzi. Hugo mana ule mchumba kida. Amone kidana ni changanya kishenzi. Om ganga mweza kona takada. Ona unapoteseka, umepauka, umesinya, kutwa kucha kiguna njia, umeachika. Mwakachobe, umefata nini kwetu? Hivi unanitaka nini mimi? Umenigombanisha na mume wangu na bado nataka unigombanisha na kwetu, sindio? Nimekuja kukuchukua, mwenzio na ubadu, madangu na ubadu. Mwanangu na ugwadu, nipe kidogo nchangamshe damu. Ugwadu wako wewe mimi unanihusu nini? Eh? Yaani naamini ipo siku mume wangu atakuja atanichukua. Sina shida na wewe na wala sina shida na tiba zako, umenielewa? Wewe umeshaachika tayari. Uko single. Tulia ubaki na mimi niwe nakupelekea moto. Sina shida na tiba zako, nitaenda kwa wengine nitaenda kutibiwa. Acha ubishi. Usiku wa leo siwezi kulala mwenyewe. Nalala na wewe. Jamani, nguba mgube mbu wake mganga. Nguba mgube mbu wake mganga. Una mguba mgube mbu wake mganga. Kigagula. Shirikina. Wewe nimekupa nguvu za kufanya kazi na kuongea na majini. Lakini unakuwa mzembe. Nikikupa kazi zangu ufanyi kwa wakati. Unakuwa nyuma nyuma kama mkia wa mbuzi. Habari zako ninazo. Nimefikishiwa. Acha kuendekeza mapenzi. Yatakuwa. Mapenzi yanaumiza. Habari zako zimejaa tele kama pishi la mchele. Wananiambia wao majini unaokaa nao. Nisamehe mkuu. Hakuna cha samani, chogoka mwiko. Nikikupa kazi unafanya kazi. Sio naletewa taarifa tofauti za uzembe wako na ujia.
Mandiki. Chefu. Mkuu, sio kwamba nazembea kwenye kazi, ila nakutana na changamoto sana huko kwenye hizo kazi unazonituma. Ukikuta changamoto, na wewe changa unga mtoe dongo. Acha uzembe. Habari zako zimejaa. Nachukizwa na mambo yako. Kwa nini unakuwa nyuma nyuma nikikupa kazi zangu? Kwa nini uzifikishi kwa wakati? Na wanaoniambia ni hao hao majini unaokaa nao. Unamjua Simba mnyama? Huyu sio Insta mnyama. Ananipa habari zako mnyama. Jini Simba ananipa habari zako ng'ombe wa mayai wewe. Fanya kazi yangu kwa wakati. Zinakushinda hizo nguvu. Nitakutoa nguvu za giza hizo nikupe nguvu za kiume ukae nazo. Jinga wewe. Mkuu, kuna sehemu zingine naenda ni ngumu sana. Nashindwa kukabiliana nazo. Ngumu kitu gani wakati nimekupa nguvu? Kwewe ndio linga, kwewe ndio linga. Toka, toka, kwenda. Toka, toka, toka. Kenge. Jinga mweza kona takada. Hiye ni daa natakada mapenzi. Hongwa mana ule mchumba gida. Amone gida na nichanga. Umeikera sana mizimu. Hichi ulichokifanya umekosea mashariti. Mimi sina nizamu ya uoga. Nimekuja ni kuchane. Na kuchana live bila chenga. Mizimu umeikera. Kwa nini unakuwa hivyo? Nina mazungumzo na wewe. Inabidi uje kule ninakokupakaga dawa. Uje tuongee vizuri. Mizimu inataka kuongea na wewe. Sawa? Sawa. Umetukera. Unafanya nini huko? Nilikuwa hapo nyuma, kuna kitu nilikuwa naangalia. Mbona nimesikia kama unazungumza na mtu? Hapana, niko peke yangu. Ila kuna kitu nilikuwa naangalia hapo nyuma. Kwa hiyo mimi niko ndani na kusubiri ni kuage nataka nitoke, wewe unazunguka zunguka, kusindia? Nisamehe mume wangu, ila nilikuwa hapo nyuma, kuna kitu nilikuwa naangalia. Sinaga mambo ya umbea umbea. Sasa unavoniambia hivyo bwana Mwakatobe, unanichanganya kidogo. Embu funguka, uwe umbea umbea gani? Wewe unanitangazia ninavyowapaka watu dawa kwa bibi. Sasa leo utajua ujui. Lazima nikuonyeshe cha mtemakoni. Mimi ni shetani jitu la motoni. Nina roho mbaya kweli kweli. Uwezi ukanikosesha amani mtu kama wewe. Ngoja nikupe dawa yako. Ona linavyolalamika kama mbuzi wa msukuma. Chefu. Ona lilivo kama shenge. Shenge shenge tena. Linateseka. Hiyo ndo dawa inaitwa mwana ukome. Mbubembu wa kinganga. Mbubembu
na mbuba. Juu huyu mdogo wako ananichanganya sana. Kama angekuwa na safari nyingine, bora angeniambia kwamba mimi natoka kuliko kujiondokea tu timtimu hapa. Yaani ananichanganya afu ukiangalia kwamba ni mke wa mtu. Mama, kwani alikuwa anaenda wapi? Hapa ameaga men anaita kisimani. Kama hivyo ulivyoona tumezunguka visima vyote. Karibu. Asante. Shikamoo mama. Maraba. Karibu. Asante. Kwema? Mama huko sio kwema. Yaani mpaka leo hii nimemtafuta mke wangu wala sijafanikiwa kumuona. Naomba mniambie. Kuna nini hapa kinaendelea? Mke wako aliaga ameenda kisimani hapa. Mpaka sasa hivi hatujamuona, hivyo tumezunguka hatujampata. Kwa hiyo siku zote hizi ninazomtafuta mke wangu, kumbe yuko hapa nyumbani kwako. Ndiyo, alikuwepo hapa baada ya kuwewe kumfukuza. Kumbe aende wapi? Lakini shemeji nao umezidi. Sasa kwa nuli mfukuza mke wako? Si mngekaa chini mkayamaliza. Ona sasa matatizo yalosababisha. Halafu usijikute wewe ndo na uchungu peke yako. Sisi wenyewe pia tuna uchungu wa kumpoteza ndugu yetu, mpaka dakika hii hatujui tunampata wapi. Halafu wewe ni mume, huyu ni mama. Hebu fikiria vaki atuchake. Ana maumivu kiasi gani? Ana uchungu kiasi gani kwa mwanae? Halafu unachukulia rahisi tu. Samani mganga, mume wangu alinilazimisha, naomba unisamehe. Hakuna cha samani. Mimi nikikupa masharti, nataka ufuatishe hivyo hivyo. Wacha kukosea kosea masharti. Kenge wewe ng'ombe wa mayai. Mganga, naomba unisamehe. Kama kuna masharti mengine naomba unipe. Mume wangu alinilazimisha. Siwezi kukupa dawa. Wewe inabidi uwazibiwe. Mimi ni shetani jitu la motoni. Nina roho mbaya kweli kweli. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho hautosahau katika maisha yako. Jinga wewe. Mganga, samahani, naomba unisamehe. Kama inawezekana unipe masharti mengine. Nikikuangalia na kuonea huruma. Na majini yangu yanakuonea huruma. Nitakusaidia kwa mara ya mwisho. Sawa mganga, naomba unisamehe. Unakumbuka ile dawa nilokupaka kwa bibi? Leo nitakupaka tena kwa bibi. Sawa. Na nikikupaka kwa bibi, hakikisha unakaa nayo wiki moja. Usifanye lolote wala usikutanishe sehemu zako za haja ndogo na mumeo, zisikutane. Sawa. Sawa. Kisha utakuja tena, nitakupaka dawa kwa bibi. Mambo yako yatakuwa yamekwisha. Utafanikiwa, mumeo atakupenda. Sawa. Sawa. Na leo hii dawa nakupaka kwa bibi asubuhi, na baadaye nyingine nitakupaka usiku. Nitakupaka usiku. Nitakupaka usiku. Usiku. Usiku wa manane. Japo inauma, lakini sio kupenda kwako. Ni mateso. Tutaanza usiku. Hiyo ya usiku tutaanza usiku. Hii tunaanza sasa hivi, sawa? Twende mama. Oh mganga mweza kona takada. Hiya ni dawa na takada wa mapenzi.
Kaka. Umeulisa ngapi? Mimi ndo kwanza nafika. Vipi kwema? Kingine. Mweza kona takada. Hiye ni dana takada mapezi. Mbwa mana ule mchumba gida. Amone gida. Kumbe mimi nimeoa malaya. Malaya tena mwangu. Wewe unamaanisha mimi ni malaya? Mwanamke yote anayetoka nyumbani kwake pasipo kumwaga mume wake, tafsiri yake huyo ni malaya. Anatoka kimya kimya kwenda kufanya vitu vyake na kurudi muda anaotaka. Wewe umeniaga? Hapana. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa dada, nilikuwa namsaidia kazi ndogo ndogo mwanangu. Kwa majukumu ya watu wengine yanakufanya unasahau majukumu yako, si ndio? Hapana, naomba unisamehe. Nashukuru kwa kunifunza kwamba nitafute mke ambaye ataweza kubaki nyumbani na kufanya majukumu yake kama mwanamke. Alafu wewe kubaki kwa ajili ya matumizi ya mwili. Naomba unisamehe. Fungua mlango. Nadhani hutonielewa, lakini natakiwa unielewe. Kwa nini unavunja miko ya mikoba? Huu mkoba ndio unavyoendesha hivyo? Hutakiwi mkoba uendeshe hivyo. Kwa nini unantia aibu kijiji kizima? Wewe mteja akija lazima ufanye naye uzinzi. Kwa nini unavunja masharti kiasi hiki? Mwakatobe, mkoba ukishindwa itabidi nikupokonye. Mjilewe mama bwana, buwa kafimbi achawi, acha shobo, hizo shobo kushubukea shubukea hatu. Mine piwa mikoba kwa ya zangu, bwana, mtu anakuja pale, na mpadawa, na mpaka kwa bibi kidogo, na kula vitu vyangu, na nengeneka, bwana, na limuaga uno pale, kwa ya zangu. Wala nionea wivu, na nionea gere, kwa likulacho kinguoni mwako. Watu wanakuja na watibia, bwana, kila mtu na matatizo yake. Wengine wanataka utajiri, wanatoka mjini. Na watibia wanapata migari, wanapata mindinga, wala zao, wanajishaua mjini, wanatamba, wanavimba. Mimi hapa sitaki hela kwenye tiba zangu. Bwana, mimi na bajeti zangu bwana. Mimi nataka mtu tu aje nimpake dawa kwa bibi. Nilizike. Basi, bwana, natumia kapa kachongo. Wala zangu, umeona? Nakula maisha yangu. Wala nionea wivu. Aona nikupake dawa kwa bibi. Makatobe. Usitaki kunja adabu. Umenielewa eh? Shika adabu yako mbwa wewe. Nimeshika. Nikupe ushikie au niweke mfukoni. Na kana mwenye usijue kaniibia adabu yangu bure. Acha wivu mama, shobo hizo, shobo hazifai, we mtu mzima, jiangalie. Umri wako itakiwa wewe unakaa unatubu dhambi zako, lakini unafanya mambo ya kishirikina. Ovyo, choko kama mwiko. Na nitakuonyesha, lazima nitakupokonya huu mkoba. Pumbavu mkubwa wewe. Ah. Yaani huwezi kuamini. Kichwa kinazidi kuniuma. Nimehangaika kwa kuhangaika. Nimetafuta kwa kutafuta. Lakini mpaka sasa hivi sijui wapi ataharipo. Yaani ndo nazidi kuchanganyikiwa. Kakangu, hii ishakuwa ni baraa. Maana wewe ndo mwenye mke. Vipi kwa mamake? Ulienda? Nimeenda kwa ndugu zake wote. Hata kwa mamake pia. Nao pia hawajui wapi alipo. Lakini nilipofika kwa mama yake
aliniambia kuwa alikuwepo kwake, lakini toka alivyotoka mpaka hii leo hajarudi. Sasa wote hatujui wapi alipokwenda. Haya ni mashaka. Au itakuwa na ndugu yake Dar es Salaam na ameenda huko? Sidhani. Maana huko Dar es Salaam hana ndugu zaidi ya yule dada yake aliyekuwepo hapa. Nadhani Pole sana kakaangu. Ila itakuwa si bure. Hapa kuna kitu hapa. Hadi. Akuja. Mara ngapi nakukataza kufanya kazi na Makatobe? Makatobe amekuwa ni mtu wa kukeuka mila na desturi zetu. Amekuwa yeye ule mkoba anaufanyia anavyotaka yeye, anaufanyia umalaya. Kwa nini unataka kunisikiliza? Kwani mpaka ufanye kazi na Makatobe? Akati wewe una nguvu za ajabu. Nguvu zako wewe zinamshinda Makatobe. Unaweza ukageuka zaidi ya mara tano. Naomba usifanye kazi na Makatobe. Umenielewa? Kweli mkuu. Mimi na nguvu kumzidi Makatobe. Lakini kumbuka nimekabidhiwa kwake. Hivi unadhani ni rahisi? Hata kama umekabidhiwa na Makatobe, unatakiwa nguvu zako wewe uwasaidie watu, sio kuangamiza watu. Sawa mkuu, nimekuelewa. Jamani nguba mgube mbua kimganga. Nguba mgube mbua kimganga. Una mguba mgube mbua kimganga. Nguba mgube mbua kimganga. Una mguba mgube mbua kimganga. Hili jambo linaniumiza kichwa sana. Yani nahisi kwamba akili yangu yote haina akili. Nimechanganyikiwa ujue. Mama, mimi mwenyewe naponiona hapa sina akili hata kidogo. Ninahisi mambo sijui yanaendaje kwa kweli. Naona tu dunia inazunguka. Usiniogope. Najua unamtafuta binti yako. Ila mimi najua sehemu alipo binti yako. Makatobe ndio amemficha binti yako kwa sababu mlikubaliana toka angali mdogo kwamba utamuozesha. Lakini alivyokuwa ukamuozesha mtu mwingine. Ndio maana akaamua kumficha kwa makusudi. Na hana lengo zuri na binti yako. Kwa maana amemficha mbali na hiki kijiji. Sasa utatusaidiaje ili tumpate mdogo wangu? Naweza nikawasaidia. Na nawasaidia kwa sababu nimechoka na hizi tabia za Makatobe. Makatobe amepewa mikoba lakini anaitumia vibaya katika hiki kijiji. Cha kufanya, unatakiwa msafiri wewe na mkweo kwenda mji wa tatu. Huko ambapo ndo ninaweza nikawasaidia. Siwezi nikawasaidia hapa kwa sababu huu mji umemilikiwa na Makatobe. Ganga mweza kona takada. Hiya ni dana takada mapezi. Zumba. Zumba. Wewe tena. Yaani
umeona haitoshi kuja kwenye ndoto, unakuja hivi uso kwa uso, na leo tena umekuja tena. Kwani shida yako nini wewe? Unataka nini kwangu? Usiwe na hasira. Mimi nimekuja kwa faida yako. Najua unapitia changamoto nyingi sana. Hivyo naomba walau kidogo tu tukae tuzungumze. Uzungumze nini na mimi yani? Wakati mkeo alivyokuwa katika umri mdogo, aliumwa sana. Na mganga Mwakatobe ndo alimsaidia mpaka akapona. Na alivyopona mkwe wako alimwahidi mganga Mwakatobe kuwa atamwozesha binti yake. Lakini hakufanya hivyo. Na badala yake ukaja ukamuoa wewe. Na ndio maana mganga Mwakatobe ameamua kumficha mbali mke wako kimiujiza. Umejuaje haya yote wewe? Haina haja ya kujua haya nimeyajuaje. Kwa hiyo unanisaidiaje? Nitakusaidia, lakini sio mimi peke yangu. Itabidi utoke wewe na mama mkwe wako mpaka nje ya mji. Nitapojuaje sasa mimi huko? Nitawapa maelekezo mpaka kufika huko. Na hili jambo linatakiwa lifanyike haraka iwezekanavyo. Sawa. Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Bongo maana usiniogope. Najua kuongea ukweli wako ndio uliokuponza. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nimepona. Jamani nimepona. Huyu ni nani? Na kwa nini amenisaidia? Hapana. Niambie ndugu. Shwari vipi? Kama kawaida. Kama kawa. Wapi tena saizi? Naingia hapo mitaa kati hapo kidogo. Na vipi kuhusu swala la mkeo? Maana nimesikia tu juu juu. Ndugu yangu, limekuwa zoezi. Kwa sababu nimehangaika kadri niwezavyo, nimezunguka, lakini bila hata mafanikio yoyote yale. Sasa ndugu yangu, unajua yule mke? Ulishaenda labda polisi kwenda kutoa ripoti yoyote ile? Yaani kama unavyojua, hapa kijijini kwetu hakuna hata kituo cha polisi. Kama ukitaka hivi uende kijiji cha 4 cha 5 huko mbele. Hivi mimi kweli nitaweza kila siku kutoka hapa na kwenda huko? Acha mwanangu, yule si mkeo yule. Yule mkeo. Unajua hapa kijijini inawezekana kuna kidume kamfungia ndani. Kwa hiyo unapoenda polisi kule unaenda kupoa rabii. Ukipoa rabii unakaa nayo. Siku umemkuta naye tu mtu ndani, unamkamata, analipa gharama zote. Kuwa na akili mwanangu. Basi sawa ndugu yangu. Mimi acha nifike hapo kati, alafu nikimaliza shughuli zangu nitafuatilia hilo jambo lako. Jambo langu tena? Hilo sio jambo langu, hilo jambo lako kwako wewe ndugu yangu. Poa basi, haina noma. Sawa. Uje wewe nguba mgube mbwa kimganga. Nguba mgube mbwa kimganga. Nguba mgube mbwa kimganga. Baba. Na mama. Mguu huu ulikuwa kwako. Je, umeshajiandaa? Mimi niko tayari mama. Na ndio maana nimefika paka hapa. Na tumeambiwa kuwa tufanye haraka iwezekanavyo. Ili jambo haitakiwi kulala kabisa yani. Shemeji, naomba makini sana kumwangalia mama. Na pia muwe makini wote huko mnakokwenda. Mungu atawatangulia na nina imani mtampata mdogo wangu. Mama, mimi sitaweza kuondoka hapa mpaka urudi mama wangu.
Mungu atangulie. Na ni kweli. Yaani hapa usitoke mpaka sisi urudi. Mimi nikundosha katoshemeji. Tutakuja naye na imani tutafanikiwa. Na wanasema kwamba jambo la heri huenda kwa heri. Ni kuahidi tu hilo shemeji yangu. Na najula chulo makali telu nyipe iskachi nizobu ya ni mali. Na najula chulo makali telu nyipe iskachi nizobu ya ni mali. Habari za saizi, ningependa kuwashukuru wote mliopata muda wa kuangalia series yangu pendo ya Mganga Malaya, na niombe radhi kwa kile ambacho kimetokea, maana ni kuna changamoto tu zilizo nje ya uwezo wetu, ndio maana tukafanya iishie pale, lakini sio kama tumependa iishie vile, lakini ni changamoto tu ambazo zilizo nje ya uwezo wetu, ndio tukaamua Mganga Malaya iishie pale. Lakini niwaombe tu kwamba kuna kitu kikubwa na kizuri zaidi kinakuja, kwa hiyo usiboreke, usikasirike wala usihuzunike. Zumba Vevo ipo kwa ajili yako na itakupa burudani ile unayohitaji na ile unayopaswa kupata. Kwa hiyo Mganga Malaya pale ndio imeisha, na tusubiri season 2 itakuja, lakini pale ndio mwisho ilipoishia season 1, na tusubiri kitu kipya kinachokuja. Asanteni na shukrani sana.